Ukisikia maneno ya Martha, Bwana ungekuwepo. Yes. Ndugu yangu asikufa. Yeah. Usikie. Lakini hata sasa. Lakini hata sasa. Ukimwomba Mungu lolote, atatenda. Hata kama matumaini yamepita, hata kama hali ya mambo haionekani kutendeka, mwambie Bwana hata sasa. Lakini hata sasa bado unaweza kutenda jambo fulani. Haijalishi mambo yameenda mrama, hata sasa. Haijalishi ndoa yako inavunjika na dada amerudi kwao, unamwambia Bwana hata sasa. Haijalishi unadaiwa na mdena na kupeleka mahakamani, mwambie Bwana hata sasa. Jambo fulani itatendeka. Tunapaswa tuwe waamini hodari, waamini wa kweli, waamini wa shupavu. Tunapaswa tuwe washupavu wa ujumbe. Yaani wale ambao hata ufanyeje, ukichanja hivi ni ujumbe wa Branham. Ukikohoa ni ujumbe wa Branham. Ukitembea ni ujumbe wa Branham. Ukiwaza ni ujumbe wa Branham. Ukilala ukiota ni ujumbe wa Branham. Uko biasharani unawaza Branham. Unawaza ujumbe wa Branham. Popote pale ni ujumbe tu. Ni ujumbe tu. Hivyo ndivyo tunapaswa tukolee.